speaker amekosa nini? Kwanza Wetam ukikompare na wale wengine, Wetam kukompare na wale speakers, nimekaa hapo, nimesema hii ni mara yangu ya tano. Na term ya tano kuingia pale. Tumekuwa na kile kaparo, tumekuwa na wale wengine mpaka hapo. Huyu amejaribu. Hata wakati anaingia, hata nakaa huwa nakaa na watu. Waje Weta amalize term yake. Kwanza anatoka vizuri. Hata mimi niko yani chairman yangu niko committee ile inaitwa nini? Powers and privileges. Hakuna mtu ambaye tume hata mjumbe akikosa. Huwa analetwa na anaongeleshwa kwa njia ile ya utaratibu. Sijaona akitukana. Sijaona kusema kwamba waje to deal na huyu tufukuse ya, karibu wiki mbili ama mwezi moja mbili nje. Anakuita watu tunaongea hapo namaliza. Tunaenda kunywa chai hapo ofisi yake tunacheka. Kwa hivyo mimi nasema hata yule anataka kujaribu, ajaribu. Sisi na tuko. Kama nafikiri yeye ndio mtu anaweza kusukuma mwingine nje, yeye ndio tutamsukuma toke na Weta atendelee na kazi yake. Ati mnataka kutimua? Puleni wa jamaa, imekuwa sasa ivumbe hii Kenya sasa ni ya kutimua na hata kabla ya gaja kuishia hiyo nyingine. Ya speaker hii Wetangula kisha tawaya nani? Hata wabunge wanaanza kutimuliwa ama? I think there is an evil spirit roaming around. Na kama kuna issues wafuate vizuri. Mob lynching, shouting, ISID. But otherwise, to me, I think the stability of the assembly has been guaranteed. Kwa sababu mimi najua the able hands of Wetangula na wengine. Kama ana issues angekuwa ametuambia, nyinyi mna create issues. Sioni kama ni hiyo jambo ni kweli. Na isiwe kweli. Kwa maana hatutaki nchi ambayo tunakorogana hivyo. Tunajua mheshimiwa Moses Wetangula ni mtu shupavu na amefanya kazi nzuri na anafanya kazi nzuri na rais wa Jamhuri ya Kenya. Anafanya kazi nzuri na watu wote ambao katika bunge hilo na alifanya kazi nzuri katika Senate, na kwa hivyo hatungependa mambo kama haya ianze kuwa ati kuna watu kikundi ya watu ambao wanakaa chini kupanga ya kwamba watu watimuliwe.